Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Leo nipo katika simu yangu na nipo katika WhatsApp bado. Nimekuletea features nyingine mpya ambayo WhatsApp wameweza kuitambulisha pamoja na zile features nyingine ambazo tayari tumeziangalia baadhi yao katika video zilizopita ambazo zimekuja kuboresha huduma ya WhatsApp. Kama ni platform yao wameweza kuiboresha zaidi. Kwa hii features hii ni features ambayo inakuruhusu wewe mtumiaji wa WhatsApp kuweza kulock, kuweka security ya kutosha kwa zile chatting ambazo unahitaji wewe kuweza kuzificha na zisiweze kuonekana na kutumika na watu wengine isipokuwa wewe. So mtu yoyote ana uwezo wa kutumia simu yako lakini hana uwezo wa kuaccess hiyo chatting ambayo utakuwa umeilock kwa muda huo, ambapo itahitajika kuweza kutia pin ama kuweza kutia fingerprint yako ili aweze kuziona SMS za hiyo chatting na aweze kureply ama aweze kuona zile SMS ambazo zinaingia. Itambidi aweze kutia fingerprint ama pin ambayo utakuwa wewe kama mtumiaji umeweza kuweka. So kufanya hivyo nitakuonyesha hapa haraka katika WhatsApp. Nitaingia miongoni mwa chatting moja wapo ambayo nipo nayo hapa. Kama unavyoona sasa hivi WhatsApp yangu inaonekana hivi. Hamna kipengele chochote cha kuweza kuonesha kuna lock hapa. Kwa nitaingia moja kwa moja. Kwa mtu yote akishika simu yangu akifika hadi hapa katika WhatsApp atakuwa na uwezo wa kuingia katika chatting yoyote ile kwa sababu sijaweka security yoyote. Lakini sasa hiyo features mpya ndio ambayo itakwenda kuondoa kitu hicho na kuweka more secured hizo chatting zako ambazo unahitaji ziwe private. Kwa hiyo tayari mimi nimeingia katika chatting hii hapa ya Muhammad Hafiz. Ni miongoni mwa chatting ambazo nilikuwa na chat naye huyu Muhammad Hafiz. So kuweza kutumia hiyo features ni kuja huku juu, utaklik hapa, utaletwa katika more information kuhusu Muhammad Hafiz. Kama unavyoona hapa naona full details zake za hiyo account yake, na baada ya hapo utashuka chini huku kuna sehemu utakuta imeandikwa chat lock. Kuna option imekuja ambayo ni hiyo features mpya imeandikwa chat lock. Umeona kuweza kuilock hii chatting ambayo upo kwa sasa. Kama hujaiona hii option hapa ama hii features, basi hakikisha umeenda kuupdate WhatsApp yako katika Play Store na kuifanya WhatsApp yako kuwa ni latest kwa sababu hii ni features mpya. So ili kuweza kulock hii chatting utaklik hapa katika chat lock. Baada ya hapo itakuleta hapa, itakuelezea hapa hii features hii inafanya kazi gani. Ina keep this chat locked and hidden. Kwa hiyo inaweza kulock hii chati na inaificha. Umeona? Kwa hiyo mtu yote hataweza kuiona wala hataweza kuitumia, kuifungua na kuweza kusoma SMS na kureply hadi atakapotumia fingerprint kuweza kufungua hiyo chati na kuweza kuread notification katika hii simu. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni more privacy na inakuwa ile chat yako imehifadhiwa separated tofauti na zile chatting nyingine ambazo utakuwa hujazitia lock. So ili kuweka lock this chat with fingerprint utaklik hapa. Baada ya kuklik itakuja box kama hili linakwambia this chat will not be locked on your linked device. Yani hapa maelezo yaliyokuja hapa ni kuwa kama hii WhatsApp yako unatumia katika device nyingine, hiyo device haitakuwa locked. Kwa hiyo chat hii itakuwa locked katika device hii tu, simu hii tu, lakini kama kwenye kompyuta unatumia, basi kwenye kompyuta hii lock haitoenda kufanya kazi. Ndio kitu ambacho wanakutaarifu hapa. Kwa nitaklik okay, ni sawa. Kwa hiyo tayari nitaweza kuwekewa sehemu ya kuweka fingerprint. Kwa hiyo kama simu yako ina fingerprint utaweka, kama haina fingerprint utaweza kutumia pin. Kwa hiyo nitaweka fingerprint. Tayari nimeshaweka fingerprint and this chat is now locked. Na chat hii sasa hivi tayari imeweza kuwa locked. Kwa hiyo nina uwezo wa kwenda kuview hapa. Nikaona chat hii tayari ipo locked. Imewekwa sehemu ya locked chats. Kwa hiyo una uwezo wa kuzilock chat zako zaidi ya moja. Zote zile ambazo unataka ziwe private unaweza kuzilock. Na sasa hivi WhatsApp yangu mtu akiingia tu atakuta ipo kama hivi, hamna chat yoyote, lakini nikiscroll kupeleka chini umeona ile locked chats itakuwa imejionyesha, na nikiklik hapa naenda kuziona chat zote. Lakini kabla ya kuziona hizo chat zote ambazo zitakuwa zimekuwa locked, itanibidi niweze kutia fingerprint ama niweze kutia pin. Umeona? Kwa hiyo nitatia fingerprint hapa
itafunguka na nitaletwa katika chats logged, ambapo nitaziona chat zangu zote ambazo nimezihifadhi huku na nimeziweza kuzi encrypt na zile nyingine. So sasa hivi nina uwezo wa kuingia humu katika chat hii fresh, nikaweza kuwasiliana naye huyu mtu na nikamaliza mazungumzo yangu nikatoka, na tayari chat yangu inakuwa iko more secured. So hiyo ni features mpya, una uwezo wa kujaribu na ukaifanya WhatsApp yako ikawa ni more secured na ni private, na wengine hawataweza kukuingilia katika issue zako. So asanteni sana, endelea kufuatilia channel yangu. Natumai umeweza kujifunza kitu. Tukutane katika video inayofuata. Usikose kushare na wengine. Asante sana.